Na wakati kama huu wa teknolojia, zamani ndo ilikuwa angalau watu mpaka wasafiri ndo wapeane taarifa, lakini wakati kama huu atutangazie mwezi umeonekana eneo fulani, leo siku fulani, kwa hiyo kesho siku fulani itakuwa ni mwezi mosi. Tungelisema hiyo ni tarehe ya kwake huko, si kwetu tuna tarehe yetu. Kuna kipindi fulani Uislamu ulipofikia umestawi, umefikia climax, thuluthi mbili za dunia zilikuwa zinaongozwa na Uislamu na kiongozi ni mmoja. Kwa mfano wakati wa Amiri al-Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz makao yake makuu yeye yalikuwa hayako Madina, yalikuwa yako Sham. Hii tunayoita sasa hivi Syria. Nafahamiana? Yuko Sham pale. Dola yake ilikuwa upana wake ni kutoka mashariki ya mbali hizo akina Indonesia mpaka magharibi ya Afrika, hizo Mauritania na nini. Upana huu wote ilikuwa ni dola ya Kiislamu inaongozwa na kiongozi mmoja. Urefu wake kutoka kwenye mipaka ya Siberia, kwenye nchi za Urusi huko mpaka kusini ya Afrika huko, maana huko tena ni bahari. Kote kulikuwa kuna Waislamu na kiongozi ni mmoja, yuko Sham. Sasa ikiwa kama mwezi ukiandama unategemea maeneo ya watu na nchi nzima ndio iko kama hivyo, huko kote kuna magavana, wakuu wa mikoa, rais wao yuko Sham. Kama siku moja ina tarehe tofauti, kumbukumbu za kiserikali zinatunzwa kwa tarehe gani? Kivipi zingetunzwa? Unanifahamu vizuri? Lakini unanifahamu vizuri. Tatu, mfano wa tatu, hizi tarehe za kizungu za kikafiri, mbona tukiambiwa leo tarehe fulani, tarehe mosi mwezi wa 5, May Day, dunia nzima tunajua kwamba wengine mchana wengine usiku? Kwa nini hii ina uniformity ya Kiislamu tu ndio ishindikane? Kwa hiyo kuna watu wana interest zao wao wenyewe, wana maamuzi ya ajabu, lakini kwa mtazamo wangu mimi tunaweza kuwa na tarehe moja dunia nzima, pamoja na ikhtilafu za matali, wengine usiku wengine mchana. Sasa hivi hapa kwetu saa 11 tunaingia 12. Wengine sasa hivi ndo saa 12 kwao ishafika.